Baadhi ya walimu wakuu wa shule za umma wamelalamikia waziri wa elimu Ezekiel Machogu kwa kucheleweshwa kwa fedha za kufadhili masomo kwenye shule hizi. Hii ni baada ya waziri Ezekiel Machogu kuahidi na kuhakikishia walimu hawa kuwa serikali ya Kenya Kwanza ingetuma fedha hizi kufikia Ijumaa tarehe 2 mwezi huu. Waziri huyu alidai kuwa serikali ya Kenya Kwanza ilikuwa imeachilia zaidi ya milioni 28 ila kufikia sasa shule za umma hazijapokea chochote. Baadhi ya walimu hawa wanadai kuwa hali ya kuendesha masomo bila ya pesa hizi za kufadhili shughuli hizo imekuwa gumu. Sio mara ya kwanza waziri Ezekiel Machogu kuwapea walimu ahadi za uongo, kwani kwa mara kadhaa amekuwa akiahidi walimu kuwa serikali ya Kenya Kwanza imewatumia fedha hizo.